ni Merisha Owiti. Vile vile nakuhusisha katika mtandao wa kijamii na kuuliza, je, unaukumbukia nini mwaka 2016? Sema nami katika Twitter at KTN News at Lofty Matambo. Tunaanza na guu la tanzia ambapo mwanasiasa Mark Too amefariki adhuhuri ya leo. Marehemu alipatikana amepoteza fahamu kwenye bafu nyumbani kwake mwendo wa saa sita mchana wa leo na kukimbizwa katika hospitali ya St. Luke's huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambako alithibitishwa kufariki. Mark Too maarufu kama Bwana Dawa, ambaye alikuwa mbunge mteule wakati wa utawala wa chama cha KANU, anakumbukwa sana kwa kumpa nafasi yake Uhuru Kenyatta katika kile kilichokisiwa kuwa kujaribu kulinda hadhi na umaarufu wa rais mstaafu Daniel Arap Moi katika eneo la kati ya nchi. Na taarifa iliyotufikia kuwa Too alifariki katika hospitali hiyo mapema leo, lakini sababu ya kifo chake bado haijabainika. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi alithibitisha. Kukuja nikakuta tayari ameaga. So hiyo ni ya kuonesha kwamba mapitisho ya kwamba ndugu yangu ameaga. Ninamtambua kama mwanasiasa ama kiongozi wa kupenda kazi, wa kupenda amani. Na sisi tukiwa kama wana Kapseret tunahusunika sana, kwa sababu Mark Too kuanzia atoke kwa siasa active, tumekuwa tukisaidiana naye kila mara kama kuna shida katika eneo langu la bunge na wasingishu kwa jumla. Nataka niseme tumepoteza kiongozi, tumepoteza mtu tulikuwa tunajivunia wote.